ni ufugaji wa samaki kwa njia ya vizimba. Yani unafuga samaki ndani ya ziwa, ndani ya mtu ama ndani ya bahari. Lakini unatumia nyavu maalum na vifaa maalum ambavyo vitawafanya samaki walioko ndani wasitoke nje na walioko nje wasiweze kuingia ndani. Kwa majina naitwa Lucas Elias Malembo, ni mkurugenzi wa taasisi ya Malembo Farm. Taasisi ya Malembo Farm ni taasisi jamii. Nikisema taasisi jamii namaanisha ni taasisi ambayo inadili na jamii, na hii ni jamii ya Kitanzania lakini jamii pia iliyo nje ya Tanzania. Malembo Farm tunafanya nini? Malembo Farm tunajishughulisha na kilimo, kwa maana sisi wenyewe ni wadau katika sekta ya kilimo. Tunalima katika maeneo mbalimbali. Sambamba na hilo tunatoa elimu kwa wakulima. Na hii elimu inaanzia ni kwa namna gani tunaweza tukafanya kilimo kibiashara. Kwa historia katika taifa letu tumekuwa tukifanya kilimo na kwa sehemu kubwa ni kilimo ambacho hakileti matokeo makubwa. Sasa sisi kama taasisi tukaona tuna wajibu wa kuisaidia jamii kwa kuielimisha ni namna gani inaweza ikafanya kilimo ambacho kitakuwa ni kilimo cha matokeo. Sambamba na hilo tumeweza kufikia Watanzania na wakulima wengi, lakini kilimo ni kipana. Kilimo kina vitu vingi katika mnyororo mzima wa samani. Tunapoongelea kilimo hatumaanishi lazima watu wote tukalime shambani. Kuna wengine watakaoweza kwenda kulima, lakini kuna wengine wataongeza samani ya mazao, kuna wengine watatengeneza vifungashio, kuna wengine wata blend bidhaa zetu ambazo tunazizalisha. Wengine watauza haya mazao nje ya taifa letu. Kwa sisi kama taasisi sambamba na hilo tukaona kuna kila sababu ya kushiriki pia kwenye mnyororo mzima wa samani. Tunashiriki kwa namna gani? Malembo Farm ukiondoa eneo hilo la uzalishaji kwa maana ya kulima na kushauri, tunaongeza samani, na ndio maana tuna moja ya kitengo ambacho tunadili na uongezaji wa samani katika bidhaa za matunda. Tuna product yetu ambayo ni Malembo Ice Cream. Hii ni product ambayo inatokana na matunda ambayo yanalimwa na wakulima mbalimbali. Sambamba na hilo Malembo Farm tunatoa huduma ya delivery, kwa maana ya bidhaa ambazo tunazizalisha na ambazo zinazalishwa na wakulima ambao tunawahudumia. Kwa tunatoa huduma hiyo ya kudeliver bidhaa kama za vyakula, bidhaa kama za vinywaji ambavyo vinatokana na mnyororo mzima wa sekta ya kilimo. Sambamba na hilo tunapoongelea kilimo na tunapoongelea mabadiliko ya tabia nchi, sekta ya kilimo ina mchango mkubwa pia wa kuharibu mazingira ambayo tunaona leo kwa sehemu kubwa inapelekea kutokupata mvua za kwa wakati. Sasa sisi kama taasisi tukaona ni kwa namna gani tunaweza kushiriki kwenye jamii hii ya wakulima kuweza kutunza mazingira. Tukaamua kutumia jogging club, kwa maana ya kutumia makundi haya ya vijana ambao wanafanya mazoezi. Sisi tukaotesha miche kulingana na eneo husika, tukaenda kupanda miti. Kwa hiyo tunashiriki kwenye utunzaji wa mazingira kwa sababu hiyo. Moja, tunaona kwamba kilimo kisipofanyika vizuri kinapelekea mchango wa kuharibika kwa mazingira. Na ikumbukwe kwamba asilimia 85% ya Watanzania wanatumia mkaa na kuni kama sehemu ya nishati. Na kila mwaka takribani hekta 372,000 zinakatwa. Kwa hiyo kuna uharibifu mkubwa sana wa matumizi mabaya ya miti ambayo yanapelekea majangwa, na mwisho wa siku tunakoswa mvua na hali ya hewa kubadilika. Sambamba na hilo Malembo Farm tumekuwa tukitoa awadi kwa wakulima ama wadau ambao wako kwenye mnyororo mzima wa sekta ya kilimo. Kwa nini tunafanya hivi? Tunaamini leo kuna vijana wengi wanatamani wafanye kilimo. Kunaamini leo kuna vijana wengi wanafanya kilimo lakini wanakoswa motisha. Sasa sisi kama taasisi tukaona ni vyema namna gani ya kushiriki kwenye eneo hili ni kuwasaidia Watanzania kwa kuwatia moyo. Sambamba na hilo Malembo Farm tumekuja na kampeni ambayo inaitwa Ndoto Yangu University Tour. Ndoto Yangu ni kampeni iliyo chini ya Malembo Farm, na malengo ya kampeni hii, moja ni kutembelea vyuo vya kati na vyuo vikubwa vyote nchini. Na tayari tulianza na chuo cha MUSTI kilichoko Mbeya, kwa maana ya chuo cha sayansi na teknolojia. Lengo la kampeni hii ni nini? Moja ni
kuhakikisha tunawaeleza vijana ni kwa namna gani fursa zilizopo kwenye sekta ya kilimo. Karibu taaluma zote ambazo zinatolewa katika nchi yetu, kimsingi sekta ya kilimo ina cross kwenye kila taaluma hiyo. Sasa sisi kama taasisi ya Malembo Farm, lengo letu ni kufika na kuwaeleza vijana walioko vioni ni kwa namna gani wanaweza kujiajiri kwenye sekta ya kilimo, kwa namna gani wanaweza wakatimiza ndoto zao wakiwa bado vioni. Sambamba na hilo, tulikuwa tuna wataalamu ambao ni wataalamu wa afya ya akili katika kampeni yetu hiyo. Lengo la mtaalamu wa afya ya akili ni nini? Moja, kwamba tunaamini vijana walioko vioni wana changamoto zinazotokana pengine na maisha na familia. Sasa ni kwa namna gani huyu kijana anaweza akapewa elimu kulingana na tatizo alilonalo. Sambamba na hilo, tuna mtu ambaye atadili na mambo ya elimu ya uongozi. Tunajua huko vioni kuna viongozi na taifa letu kila tunapokucha linahitaji viongozi. Tunawaandaaje hawa viongozi wa kesho juu ya taifa letu? Kwa hiyo ni moja ya misingi ambayo tumeona tukifanya italeta matokeo. Na ikumbukwe kitu kimoja. Leo tunapoongea hivi, mahitaji ya soko la ajira yameendelea kuwa ni changamoto. Inakadiriwa kila mwaka watu wanaomaliza form 6 vyuo vya kati na vyuo vikuu ni takriban watu 800,000. Lakini ni 10% tu ya hawa vijana wanaopata ajira. Kwa hiyo kuna tatizo kubwa la ajira. Lakini sisi tunaamini sekta ya kilimo ni sekta ambayo ina mchango mkubwa kwenye soko la ajira. Kwa namna gani tunapaswa kutoa elimu kwa sehemu kubwa kwa hawa vijana ambao bado wako vioni. Alikadhalika Malembo Farm, tuna taasisi iliyo chini ya Malembo Farm ambayo ni foundation. Foundation ni kwa namna gani? Tunaamini sisi kama jamii, sisi kama taasisi tunalazimika kuisaidia jamii kwenye maeneo mbalimbali. Sasa sisi kama taasisi ya kilimo tunajua kuna wakulima nchi ambao hawana uwezo wa kununua mbegu, hawana uwezo wa kununua mbolea, hawana uwezo wa kumlipia mtaalamu aende akamshauri. Kupitia foundation tunaangalia ni kwa namna gani tuisaidie jamii. Na hii kwa wadau wanaofuatilia foundation yetu, kile tunachokipata kinatokana na shughuli ambazo tunazifanya. Mosi, wewe unayetufuatilia, ikikupendeza kaja kufanya kazi na sisi, kwa maana kazi yoyote inayohusiana na kilimo, sehemu ya faida tunayoipata inaenda kwenye foundation. Na mwisho wa siku hiyo fedha inayoenda kwenye foundation itarudi kwenye jamii kwa namna moja ama nyingine. Alikadhalika Malembo Farm kama taasisi tunaanzisha academy, na tayari tumeshaanza na vijana. Wapo vijana ambao wanapata mafunzo hapa kila Jumamosi. Tuna vijana wa form 5 na form 6 kutoka shule ya Benjamin Mkapa, Msasani Islamic na Tambaza. Hawa ni vijana ambao bado wako shuleni, lakini kimsingi tunaona ni vyema wakaendelea kupata elimu ya kilimo. Na tuna program nao sasa ya miezi 3, na tunamshukuru Mungu, tunaona hatua kubwa kwa hawa vijana, na wengi ni mabinti. Kwa hiyo tunaamini kwamba elimu ya kilimo bado inapaswa kwenda chini zaidi. Na hata sisi lengo letu ni kupita mpaka shule hizo za misingi, kwa maana ya kujenga msingi ambao utakuja kuwa na tija katika taifa letu. Kwa Malembo Farm Academy ni mwanzo, lakini lengo kubwa si tu kwa wanafunzi, hata wale ambao shauku yao ni kuja kuwekeza kwenye kilimo, lakini wanahitaji kupata maarifa na taarifa. Huo ndio utakuwa msingi wa wao kuja kujifunza. Sambamba na hilo, Malembo Farm tuna Malembo Farm Bendi. Sasa utaweza kujiuliza, Malembo Farm Bendi na kilimo wapi na wapi? Lakini kimsingi, ili wazo la kuwa na bendi, ikumbukwe tu enzi za utawala wa Mwalimu, wakati huo pengine mimi nilikuwa ni mdogo na wewe unayetufuatilia ama pengine haukuwepo, kulikuwa na redio inaitwa RTD ambayo leo ni TBC. Zilikuwa zikipigwa nyimbo kwa ajili ya kuhamasisha kilimo, zilikuwa zikipigwa nyimbo kwa ajili ya kuonyesha ni kwa namna gani unaweza ukafanya kilimo ambacho kitakupa matokeo. Sasa hivi miaka ya karibuni tunaona kwamba vijana wengi wa Tanzania wengi wamekuwa hawapendi kusoma. Kwa na sisi kama taasisi tumejikita kwenye eneo la kutoa maarifa na taarifa. Tunatumia kila aina ya mbinu ambayo tunaamini inaweza ikamsaidia Mtanzania huyu kujifunza. Sasa tukaamini kwamba njia ya muziki itakuwa ni njia bora pia ya kuweza kujifunza.
Sasa tunafanya nini? Kupitia Malembo Farm Bendi tunakuwa na nyimbo ambazo zimeandaliwa lakini mahususi kwa kueleza na kufafanua aidha namna gani unaweza ukafanya kilimo cha mboga mboga pengine aina ya matembele ama ya Chinese, namna gani unaweza ukafuga, namna gani unaweza kulifikia soko, tunachambua sera, namna gani unaweza ukaielewa sera ya kilimo ya mwaka 2013 kwa kutumia nyimbo. Ndio maana ya Malembo Farm Band. Na hii ikumbukwe pia, moja ya kitu kingine kilichotusukuma, tumekuwa wadau wakubwa sana wa kushiriki maonesho ya wakulima ya Nane Nane. Ukiangalia maonesho ya wakulima ya Nane Nane yalivyoasisiwa na leo, utagundua kuna baadhi ya maeneo kuna changamoto. Eneo moja wapo ni kwamba watu wengi wakienda kwenye maonesho wanaenda kwenye burudani zaidi na sio kwenye maeneo ambayo wanapaswa kujifunza. Sasa sisi tukasema kulalamika tu sio sababu ya kutokufanya watu wasishiriki. Tutashiriki, lakini tutakuwa na bendi pembeni ambayo itakuwa wakiimba, wakielimisha na kuburudisha kupitia muziki ambao ni mafundisho kwa sehemu kubwa yatakayomjenga huyu ambaye anafuatilia na kujifunza kutoka kwetu. Sambamba na hilo, Malembo Farm tuna Malembo Farm Fish Farming. Lakini fish farming nyingi kwa sehemu kubwa tumejiwekeza kwenye eneo la cage farming. Tuna eneo ambalo liko Mwanza ambao tunashughulikia vibali na tuko hatua za mwisho. Kwa nini fish farming na kwa nini cage farming? Cage farming ni nini? Ni ufugaji wa samaki kwa njia ya vizimba. Yaani unafuga samaki ndani ya ziwa, ndani ya mto ama ndani ya bahari. Lakini unatumia nyavu maalum na vifaa maalum ambavyo vitawafanya samaki walioko ndani wasitoke nje na walioko nje wasiweze kuingia ndani. Hii ni teknolojia ambayo inaweza kutusaidia kwa sehemu kubwa kuondokana na tatizo kwanza la uvuvi haramu. Na sisi lengo letu kwenye huu mradi ambao utakuwa eneo la Kageo, wilaya ya Magu, mkoa wa Mwanza. Mosi ni kwamba lile eneo tutalitumia kama shamba darasa. Kanda ya ziwa ina wavuvi wengi, lakini wengi wao hawa wanaenda kuwinda samaki na sio kuvua samaki. Samaki ya, kwa nini tunasema kuwinda? Unapoweka nyavu pengine 100, nyavu 200, tafsiri yake ni nini? Ukipata samaki wawili watatu, wewe ulienda kuwinda na sio umeenda kufuga samaki. Sasa ukifuga samaki, samaki mmoja akifa utaelewa kwamba huyu samaki amekufa. Kwa hiyo tunaamini namna ya kutunza mazingira na rasilimali zilizoko katika ziwa Victoria ni pamoja na kufanya ufugaji wa kisasa ambao tunaamini kwa njia ya vizimba ni njia bora zaidi. Na hii ilitusukuma kulingana na mahitaji. Leo mpaka leo bado mahitaji yetu ya samaki ni makubwa kuliko uzalishaji. Pamoja na kuwa tuna maziwa, tuna mito na tuna bahari, lakini zaidi ya tani 300,000 kwenye soko la ndani bado kuna upungufu wa samaki. Sasa tunaamini kwa kufanya hivyo itakuwa njia bora yapo ya ufugaji wa samaki ambao utakuwa na tija. Malembo Farm tuna Malembo Farm Livestock. Livestock ni pana, lakini kwanza tumejizatiti kwenye eneo la ufugaji wa kuku. Na tuna shamba eneo la tuna shamba mkoa wa Tanga katika wilaya ya Kilindi. Eneo hili ni mahususi tunataka kufanya ufugaji wa kuku. Na kuku tunaotaka kuwafuga ni kuku wa kienyeji. Kwa nini kuku wa kienyeji? Leo tunaona mahitaji ya kuku ni makubwa, lakini ni kwa sababu kuku wetu wa kienyeji hawakui kwa haraka. Sasa sisi kama taasisi tumeweza kujifunza ni mbinu gani tunaweza tukazitumia kuku hao wakakua haraka. Na tunaamini kuku wa kienyeji ni kuku wetu wa asili ambao kwa sehemu kubwa pia tunapata virutubisho vingi ukilinganisha na hawa kuku ambao tunawapata kuku wa kigeni. Lakini Malembo Farm tuna Malembo Farm Recreation Farm. Tunaamini sisi kwamba pamoja na kuwa tunahitaji kulima, lakini tunahitaji kuwa na mashamba ya utalii. Sasa tutaanzisha shamba hili katika mkoa huo wa Tanga, eneo la Holoholo. Watu waje wajifunze, watakuja watajifunza, watalala pale, lakini wanaweza wakala chakula kinachozalishwa pale. Unataka samaki, unataka kuku, utapewa pale. Unataka matunda, unataka viazi, unataka miogo, ni vitu ambavyo tunaamini tunaweza tukavifanya na mwisho wa siku vikaleta tija. Haya ndio ambao ni msingi wa Malembo Farm ambao ama yanayofanyika chini ya Malembo Farm. Asante sana.